Wabunge ambao wanasema ya kwamba maisha ni magumu. Na ni kweli, gharama ya maisha imepanda. Lakini ili tuteremushe gharama ya maisha sio kwa kuongea, ni kuwa na mpango. Na mpango sio kuweka sufuria kwa kichwa ati ndio gharama ya maisha ikuje chini. Ama namna gani? Hata uweke sufuria kwa kichwa siku ngapi bei ya unga itakuja chini? Watu waje upuzi. Gharama ya maisha itapanda kwa mpango. Na mpango ni kusaidia mkulima. Na ndio sababu for the first time tumesajili and we have registered 5 million farmers. So far we have distributed 3.5 million bags of fertilizer. We are now working on seeds. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, we will try and close the gap ya almost 10 million bags ambaye inatuletea shida, kwa sababu ndio inatuletea shida ya njaa. We must progressively invest in agriculture, invest in our farmers, because dawa ya gharama ya maisha ni ku enhance production. Sio ati kwenda kufanya subsidy, unaenda ati kwa mtu ya regorego hapo anasiaga, unaenda kumlipa pesa ati apunguze unga kwa nini, kwa mtu ya kusiaga. Hata ukipunguza ya leo na kesho, si unaona ni mambo ya upuzi. Lakini sawa, sitaki kukombana na watu, lakini kwa mpango. Hii budget nimeweka sasa pesa zaidi ya mambo ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula, because mimi nimekuwa waziri wa kilimo. I know what I am doing, and that is how we are going to change our country. Hatuwezi kupunguza gharama ya maisha kwa kuongea tu kiholela. Lazima tuwe na mpango.